Yes sir. Mambo vipi jamani? Najua sijapostia video muda mrefu ila leo nataka nikifika nyumbani mida jioni kuna video moja nataka nichukue. I mean nataka ni kuna opportunities nizitazame za kazi ambazo wanaweza wakakusponsor visa, sehemu ya kukaa na wanakupa kazi moja kwa moja. Kwa hiyo leo nitakaporudi jioni ndo nitaifanya hiyo kazi ya kuangalizia hizo jobs opportunities kazi hizo. Kwa nitatumia kama masaa mawili leo hivi nyumbani kwenye computers niweze kuzisearch hizo kazi zote afu nitawapostia kwenye Instagram subscribers tu bas. Kwa kama unaitaka hiyo opportunity nenda ka subscribe kwenye Instagram yangu sasa hivi official your star. Alafu utazikuta hizo job opportunity huko zote. Kwa tuko pamoja ndugu zangu. Tuchekiane huko. Mwe na siku njema. Instagram unaitwa official dule star. Subscribe pale ndo na wewe utaweza kuona hizo opportunities. Bila hivyo uwezi kuona chochote. Hivyo ndo unielewe. Kwa leo nitakaa kwenye computer masaa mawili nitasearch nitaweka linki zote nitaziweka pale zote. Kwa hiyo wenyewe mtaingia mtasearch mtaapply mtaweka resume zenu CV na maanisha. Kama hauna CV utanicheki tukutengeneze CV utaweka. Nitakupa gharama. Hauwezi kuapply utanicheki nitakusaidia kuapply nitakupa gharama sio bure. Na pia uwezi kuziona mpaka uende ka subscribe kwenye Instagram yangu subscribers ndio utaona. Tukutane.